wenzetu kina Mobeto uliowataja, kina Woya, kina Wema Sepetu, wale wanalelewa na wanawake wengi. Wengine wakikuona mtaani anataka lazima uwe mpenzi wake. Wengine wanasafiri kutoka nje ya nchi. Mimi napenda sana Wema, nampenda Woya na Vana, nampenda Rosindauka na Mona Lisa. Nampenda sana Diamond. Nampenda Mario, na hiyo sikwambie mtu pombe tambia kama. Naweza kubisha hapo. Hata Biblia imeandika, mpe maskini kelewa sawa shida zake. Ili muziki wako usikike, uchezwe, lazima upite kila DJ, bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Na kwenye ma television hivyo hivyo, lazima uombe nisaidie. Kwa hiyo pale niombe nisaidie ni hela hiyo, inabidi utoe kidogo na wewe uchezwe nyimbo yako ili uje nayo uje kuwa maarufu. Nimesomea uigizaji, mbali na uzoefu lakini na elimu ya uigizaji. Kwa hiyo vingine nafanya tu, lakini mimi mwenyewe ukiniamsha natamani kuigiza tu kila wakati. Sasa Steven Charles Kanumba, watu wakasema eti yeye ndo ameondoka na Bongo Movie. Watu wengi walielewa hivyo, lakini mimi nasema sio kweli. Ilikuwa tu ni kama bahari, unaijua bahari ina mtindo mmoja. Kuna wakati maji yanaondoka, tunasema yanakupwa, afu kuna wakati maji yanarudi yamejaa. Kwa sababu wanafanya kitu cha kitamaduni cha Kiburundi, wataifanya Burundi julikane nje ya Burundi, kwa sababu kuna vivutio hapa Burundi ambapo wasanii hawa wa movie wakitumika watavitangaza vivutio vya Burundi nje ya Burundi. Kwa mfano kuna vyakula vizuri hapa. Kuna maporomoko mazuri, milima, kuna ziwa Tanganyika, kuna beaches nzuri, kuna vitu vingi vizuri hapa. Kwa hiyo wawekezaji tu na serikali kusema tunataka kuwasaidia wana Burundi wenzetu. Na tuna Ndio shafika bwana. Ah jamani, ndio napasha urudi jamu kaseme vizuri. Nasemaje kwani? Nimesema merci, sijui merci. Merci. Yemegawo. Hiyo ndo nimeshika. Hello wapenzi watazamaji wa One by One TV, natumaini mpo salama mahali pote mlipo. Kama jinsi mnavyozoea mbele ya kamera na kwa niko mimi Laura Shine, alafu nyuma ya kamera niko na mshikaji wangu kwa majina namuita ni Asu, numuntu wiswaga, numuntu asanzwe abikoraneza. Sasa hapa jinsi mnavyoona niko na mgeni wetu. Acha tuite kama ni mgeni kwa sababu alikuja katika nchi yetu. Mambo vipi? Poa, inakuaje? Safi. Eti habari zako? Hebu tukambie kwanza karibu katika nchi yetu. Asante, nimekaribia Burundi, nilikuwa naisikia tu. Lakini sasa nimekuja kuiona yenyewe kabisa jinsi ilivyo. Ina maana ndo mara ya kwanza unafika Burundi? Ndio mara ya kwanza nimekuja Burundi. Kweli? Yeah. Yaani hivi na Kirundi haujui hata kidogo? Hata neno moja sijui. Nikwambia bite. Sijui chochote. Hapo nimekwambia jambo. Nateseka mpaka hela jinsi matumizi. Pole sana, itabidi tu zoe. Sawa sawa sawa. Lakini hivi unasema kama ndio mara ya kwanza unafika Burundi, hivi ni kitu gani uliona Burundi tuko nacho ambacho Tanzania hamna? Kitu ambacho Tanzania hakuna, labda niseme usumbufu wa polisi. Tanzania unaweza kukaa mwaka mzima usitane na polisi akakuuliza nataka passport. Kweli? Yeah. Unaweza kukaa mwaka mzima usitane na polisi wanatembea barabarani na bunduki. Kweli kabisa. Yaani itatokea mara chache sana sana. Labda kwenye roundabout anakupa mlinzi, labda utakuta kwenye junction kubwa kubwa ndio anakuepo labda wa polisi wawili, lakini huku mtano anatembea wanajeshi wamshika bunduki. Kwa hiyo mimi natetemeka tu. Pole. Asante. Lakini kabla tujafika mbali, wapenzi wetu, mnaona kama tuko na mgeni. Unajua wengi yani mnamuona tu hivi, mnamfahamu, lakini tunataka kwanza ajitambulishe. Unajua tunamzoea katika filamu ni Bongo Movie, lakini tunataka kwanza ajitambulishe na atuambie yani Asha tuambie kwamba Burundi yetu aliona vizuri, lakini kuna kitu kadogo kalimsumbua, kitu ka polisi. Lakini labda ni usalama pengine labda. Tunaomba ujitambulishe alafu salimie wapenzi watazamaji wa One by One TV. Asante wapenzi watazamaji wa One by One TV, online TV. Mimi naitwa Haji Adam au Baba Haji, au wengine wanaita Baba Jamila na Peti Ajabu. Kule Tanzania wanapenda kuniita Sharukani wa sinema za Kitanzania. Kweli? Yeah. Hivi yani hiyo Haji Adam ndo jina umepewa na wazazi au? Ndio jina langu nimepewa na wazazi. Alafu, Haji Adam. Haji Adam. Lakini hilo jina wengi hawalifahamu? Bahati nzuri jina langu halikataliki. Hata Tanzania ukimwambia mtu yote Haji Adam anajua ni mimi tu, au ukisema Baba Haji ni mimi tu. Ziko AKA nyingine nyingi, lakini majina yangu kamili ndo yanajulikana zaidi kuliko majina mengine. Wow. Lakini tunaona hizi siku mbili tatu ulikuwa umezimika kidogo, umekuwa uchezi chezi movie, kulikuwa kuna nini jamani? Mimi niseme labda hazijawafikia tu kwa sababu huko nako ni nchi na ni mbali. Kweli. Lakini mfano mwaka jana tu nimefanya movie supungua 10.
Mefanya mwanamke wa buza na ilikuwa maarufu kule Tanzania. Nyingi nyingi tu nimefanya kijiweni, nimefanya moyo wangu, nimefanya figo na kingwendu. Kwa hiyo ziko nyingi nyingi, labda niseme tu hazijawafikia. Lakini pia nilifanya tamthilia ya maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo zipo tu kazi, lakini nahisi huku hazijafika bado kwa sababu unajua tena huku ni mbali. Huku ni mbali, unajua huku una siku ndogo, tunaweza tukasema kama ni siku mbili, tatu hivyo, yani akochache. Ndio. Ushaona Burundi, Burundi umeiona na hivi tunajua kwa umekuja kazi ya movie, kucheza movie. Ndio, ndio, ndio. Yani ni utofauti gani umeona kati ya Burundi na Tanzania kwa yani mambo ya movie? Hapa kuna shida kidogo hivi. Kuna shida kwanza ya kiutaalamu. Kuna bado hakuna wataalamu wazuri katika masuala ya movies, na bado waigizaji wana tatizo la kuto kama kujiamini kweli, hata wakizungumza sauti unabana hawajiachii. Yep. Na ndio tuseme kiutaalamu bado kidogo tu kwenye utaalamu. Jingine nahisi kama bado soko lenyewe pia hapa sio zuri. Chengine na kiona ni kwamba inaonekana kama vile pia hakuna uzalendo kwa Burundi kupenda kazi zao za Kiburundi, especially kwenye masuala ya film. Kingine nafikiri pia watengeza filamu hapa Burundi hawajapata support. Kweli. Support kutoka serikalini, lakini pia support kutoka kwa wadau mbalimbali, nazungumzia wafanyabiashara au makampuni, yaani wawekezaji. Kwa hiyo hiyo ndio shida ambayo nimeiona kwa muda mfupi nilokutana nao hapa, ndio hiyo. Hivi tungali hapo hapo, ni ushauri gani unaweza kutupa sisi Warundi? Film ni biashara, film ni ajira. Unajua film tofauti na muziki. Muziki anaweza kuwa mwanamuziki mmoja tu akaingia studio, kama yeye mwenyewe anajua jinsi ya kuproduce, akajiproducea, akaweka vocal yeye mwenyewe, akafanya mastering yeye mwenyewe. Lakini film ina contain watu wengi, inaweza kuchukua watu 30, movie moja inaweza kuchukua watu 50. Kwa maana tayari hiyo ni ajira. Kwa maana watu 50, kila mtu akiwa kapewa hela 200,000 za Kiburundi au 3,000, ni hela nyingi, na yeye amepata ajira. Na akipata ajira, yeye hela anaweza kagawia watu wengine, akauza miongo, akauza ndizi au mishikaki. Kwa hiyo ina ajira kubwa film. Kwa hiyo serikali bado ya Burundi nayo kazi ya kufanya kuwasaidia wasanii wa Burundi waonekane sana nje ya Burundi, lakini ndani ya Burundi pia serikali inayo jukumu la kufanya iwatangaze hawa watu, kwa sababu wanafanya kitu cha kitamaduni cha Kiburundi, wataifanya Burundi julikane nje ya Burundi, kwa sababu kuna vivutio hapa Burundi ambapo wasanii hawa wa movie wakitumika watavitangaza vivutio vya Burundi nje ya Burundi. Kwa mfano kuna vyakula vizuri hapa. Sana. Kuna maporomoko mazuri, milima, kuna ziwa Tanganyika, kuna beaches nzuri, kuna vitu vingi vizuri hapa. Kwa hiyo wawekezaji tu na serikali kusema tunataka kuwasaidia wana Burundi wenzetu ili Burundi ionekane nje ya Burundi. Kweli kabisa. Asante kwa ushauri wako. Asante. Guys, ndabibutse yuko tukimuri cha kiganiro cyacu ni kiganiro cyiza cyane. Murabona yuko turi kumwe n'umutanzania. N'umuntu asanzwe akina neza amafilma y'igi Tanzania. Aha rero ndabaterera inkuru, nivyo ndiko ndavuga byose na nakimyumvise. Nasema kwamba kila kitu ambacho niko nasema hapa house key. Na nakimwe ikarumba ngaha tuvuga yuko kwa watu kwa turamucho kodi. Aliko unamusu kwa ronse, tuite nafasi, tulipata nafasi ya kumuhoji Haji wetu jamani. Alitutembelea katika nchi yetu ya Burundi na tunaona kama alikuja kufanya kazi. Tunatamani kujua maisha yako kidogo, tukiingilie katika maisha yako. Hivi unafanya kazi ya uigizaji tu, kuna ingine kazi unafanya huko? Uigizaji ndio kazi yangu mama. Vingine vidogodogo tunafanya. Kwa sababu nilichagua kwa uigizaji. Mimi ni muigizaji by professional. Nimesomea uigizaji, mbali na uzoefu lakini na elimu ya uigizaji. Kwa hiyo vingine nafanya tu, lakini mimi mwenyewe ukiniamsha natamani kuigiza tu kila wakati. Yaani kile katabia kakuigiza kaishi. Kaishi. Na unajua kazi yetu hakuna kuretire, huwezi kustaff. Hakuna. Wewe unaendelea tu, hata ikiwezekana kaburi langu pia mmoja wa kaigizia hapa. Kweli jamani. Ndio, ndio. Hivi wewe kama muigizaji wa zamani ambao ushapitia mambo mengi, ni changamoto gani kama tatu zishakukuta katika uigizaji? Kwenye uigizaji, kwanza mimi naigiza sinema za mara nyingi watu wengi wanaoandika script zao wanapenda kunitumia mimi kwenye sinema zenye mivuto ya kimapenzi. Yes. Alafu unakataliwa. Nakataliwa ili nilie. Kweli. Sasa ni changamoto kwa kweli. Miaka yangu 20 bado nina afya hivi kidogo ya kuigiza ni changamoto, kwa sababu naigiza sinema za mapenzi na nakutana na wanawake wengi. Wengine wakikuona mtaani anataka lazima uwe mpenzi wake. Wengine wanasafiri kutoka nje ya nchi, mimi nakutaka wewe. Sasa ni changamoto moja wapo. Kwa hiyo ukiwa utaki kukataa kila kitu,
ningekuwa mshazika sahihi. Kweli. Changamoto nyingine ambayo nimekutana nayo mimi miaka ya nyuma kidogo, Tanzania tulikuwa na shida kama ya Burundi. Ilikuwa serikali haijairasimisha sekta yetu ya film industry. Kwa hiyo mimi ni mmoja mwasisi wa shirikisho la filamu pale Tanzania. Tukiilazimisha serikali, inataka haitaki, lazima itusaidie film industry iendelee mbele. Kweli. Na kilio kile kimeenda kikafutwa hivi sasa. Kwa hiyo sasa hivi serikali inatutambua vizuri na inatutumia kwenye makampeni yao mbalimbali ya kichama na uchaguzi mbalimbali. Kwa hili kwa changamoto. Changamoto ya tatu ilikuwa kuilazimisha serikali sisi tuwe na film policy. Wow. Kwa hiyo tukawatishia maandamano, tukafanya vurugu nyingi. Serikali ikatuita, tukakaa mezani na waziri mkuu, na baadaye tukua na marais wote, tumekaa nao tukawaeleza shida zetu ni nini sisi. Kwa hiyo tunaelekea kuwa na film policy Tanzania. Ehe. Kwa hiyo na changamoto ya nne niseme, umeniambia tatu lakini ya nne yes, ilikuwa ni kifo cha Kanumba. Kifo cha Steven Charles Kanumba, watu wakasema eti yeye ndo ameondoka na Bongo Movie. Kweli. Aha. Watu wengi walielewa hivyo, lakini mimi nasema sio kweli. Yep. Ilikuwa tu ni kama bahari, unaijua bahari ina mtindo mmoja. Yes. Kuna wakati maji yanaondoka, tunasema yanakupwa, ya kuna wakati maji yanarudi, yamejaa. Voilà. Sasa tulikutana sisi kama mwana Bongo Movie, sisi tulikutana na changamoto kubwa moja ambayo ilikuwa ni utandawazi, globalization. Yep. Utandawazi ulitufanya sisi tukazimika, kwa sababu ilikuwa ukitengeneza DVD zako ndani una master, kuna DVD moja, kuna mwizi wanaitwa pirates. Yeah. Anachukua moja hiyo hiyo, anakwenda kutengeneza milioni moja au laki moja au 10,000, anapita mgongoni anauza ambayo amekuibia. Sasa wasambazaji wetu wakawa wanakutana na changamoto kwamba yeye akipeleka mzigo mahali fulani Dodoma labda, let's say, au Shinyanga au Mwanza, anakuta ile zile sinema pale zipo. Kwa soko likateremka likashuka. Kwa ilikuwa changamoto kubwa kweli. Wasanii wengi tukaishi kwa kujificha ficha, manake hela hatupati. Sasa ikawa ni changamoto. Kweli. Lakini hivi sasa hivi serikali kwa jinsi naiba tu siri hiyo, wamesema kwamba kuanzia nafikiri mwezi wa 6 mwaka huu 2022, ukikutwa na sinema ambayo umeiba, kwanza ni miaka 5 jela, alafu unakuwa mufless. Yani wanakuflis kila kitu. Kweli. Kama ulikuwa na nyumba inachukuliwa, inapigwa mnada au gari wanapiga mnada kwa kufidia ile sinema. Kwa hiyo ndo tunakoelekea hivi sasa Bongo Movies kule. Lakini kingine ili kuwathibitishia Watanzania sio kweli kwamba Kanumba aliondoka na sinema, sasa hivi kuna television stations na tusupport sana. Yep. Na izungumzia television ya taifa inakuja kusupport movies na tamthilia, lakini kuna Azam TV. Yes. Na kile hata wana Burundi, wana Bujumbura wanajua Azam TV. Yeah. Sasa hivi inachukua tamthilia zetu kwa hela ndefu. Narudia tena, Azam TV Tanzania wanachukua tamthilia zetu kwa hela ndefu, yani hela nyingi. Na Watanzania na watu mbalimbali wa East Africa wanatazama Azam TV kwa sababu ya sinema zetu. Wametuwekea kabisa channel pale sinema zetu, na wanachukua kazi zetu kwa hela ndefu sana. Kwa hiyo tumerudi pale pale, Watanzania bado wanapendwa vile vile, na kazi zetu zinakubalika vile vile kuliko hata mwanzo. Na hela tunapata. Hivi haikuwa inafikia wakati mnasikia mwenyewe mmemkumbuka Kanumba? Kwa kuwa mtu ambaye ulikuwa uko naye karibu, tumeishi naye, tunashikana mikono, tunakaa pamoja, tunafurahi. Yep. Lazima kuna wakati umkumbuke. Kweli. Lazima. Hivi tukirudi nyuma kidogo, ulisema kwamba jinsi wanapenda kukupa zile script, unakutana wewe ya mapenzi alafu unapenda lakini wao upendwi. Hivi ni director anakuwa anapenda kukupa hizo scene au wewe tu ndio shagaamua? Mimi lakini iko hivi. Nafikiri ni vizuri kuchagua character. Yes. Kuna character unaweza kuimudu vizuri. Yes. Na kuna character mtu huwezi kuimudu vizuri. Yep. Mfano kama mimi uniweke kwenye masuala ya mapigano, sitaweza. Nisema kule mwili wangu umeungwa, nipendana. Sasa watayarishaji wengi wa filamu wakiwa wana muswada wa filamu wameandika. Yes. Wakiona kuna sehemu ya kuna mtu anataka kulialia hivi kama mapenzi zina kulialia kidogo hivi, wananitafuta mimi kwa sababu nadhani naweza kuzifiti vizuri sana. Wow. Kama na sinema labda kwa ujumla na sinema labda 100 tuseme au 50, basi sinema 45 nimezicheza za mapenzi. Kwa sababu za kupigana pigana wewe huwezi. Siwezi, sijaungwa kupigana. Lakini
kama hivi tuna swali limoja huo warundi huo tunaona lakini hatuelewi jamani. Mm-hmm. Acha tukuulize kidogo ili uweze kutuelewesha. Sawa sawa. Unajua kuna jinsi filamu za bongo unakutana wanawake ndio wako na yani majina wanajulikana sana kuzidi wanaume. Mm-hmm. Alafu unakutana hata kama Kanumba tunasema miondoka kaondoka na hiyo bongo movie walisema uongo. Hata kama hawakuwa wanacheza wakina Amisa, Mobeto, wakina Wema, tunasiku tunaona hawaigiza, wachezi mafilamu. Lakini zile jina zinabaki kuwa juu. Lakini wanaume sio hivyo, kwani tatizo liko wapi? Aha, ndo kama nikwambie, Mungu alitaka hivi, Mungu alitaka mwanaume apitie maisha magumu. Yes. Na mwanamke apitie maisha mepesi. Kwa sababu mwanamke analelewa, mwanaume holelewi. Yes. Mwanaume lazima uchape kazi. Yep. Sasa sisi tuna mara nyingi waigizaji wa kiume Tanzania tunaadili sana kwamba nitafanya nini unaumiza kichwa nitafanya nini nipate pesa. Nijihusishe na kitu gani nipate pesa. Kama nilivyokuambia ilishuka kidogo maji yalikupwa kwenye mambo ya movie industry. Kwa hiyo tukawa mambo mengine inabidi uachane nayo. Yes. Ili ufanye kitu kingine. Lakini wale wenzetu kina Mobeto uliowataja kina Woya, kina Wema Sepetu wale wanalelewa. Kuna watu labda tuseme wana hela zao kweli waiki ndio sababu ni nzuri unaelewa sasa sio wanaume hicho kitu hakipogo inabidi hakipo. Lazima upambane wewe kama wewe. Kwa hiyo hiyo ndio inasababisha kwamba utakuta labda kama wanaume wengine hawajulikani au hawajitoi sana kwenye media labda hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu kwa sababu tunapitia kipindi kigumu kuna wakati inabidi upambane kama mwanaume. Lakini mwanamke anaweza kaka nyumbani akapigiwa simu moja tu. Jamani. Baby njoo huku kule. Lakini Burundi tutafanya kazi jamani eh. Ila ni kweli. Ndio iko hivyo. Kweli kabisa. Ni Mungu ametaka hivyo. Yeah. Mm-hmm. Lakini unajua watu wengi wako wanakuona katika nchi yetu ya Burundi wanasema eh jamani tulipata mgeni maalumu, nini maarufu anajulikana sana nini? Mm-hmm. Lakini watu wengi hawajaelewa kipi kilichokuleta aswa katika nchi yetu ya Burundi. Mimi nimekuja Burundi kwa sababu ya kumalizia sehemu ya filamu ambayo imeanzia Tanzania. Yes. Tumekuja kumalizikia Burundi. Yep. Na especially mimi ilitakiwa lazima nisafiri kutoka kule ndio hadithi inavyotaka. Wow. Nije nimalizie ile hadithi nikiwa Bujumbura. Kweli. Mm-hmm. Hivi ushaona Bujumbura hauoni hata kama kuna business moja wala mbili unaweza kufanya huko? Ulipendezwa nayo yani kama sehemu nini? Sasa shida ni moja toka nimefika niwe mkweli sijazunguka nikaangalia jamani walio kuleta watu wabaya sijaijua Bujumbura kabisa hawata kutemeza hata kidogo napajua beach tu kwa sababu kuna sendi tunaona mko mnachezea beach na ndio maana unajua hivi sijui vizuri hata nikiondoka kesho nikiuza mtaa gani sijui ila waombe tu wakutembeze jamani. Ndio nafikiri itabidi hivyo, nilazimishe sasa labda. Kweli. Au mimi mwenyewe niamue kujifunga njuga niingie mtaani natembea elekea huko mjini kwenu. Utabanwa. Hivi katika nchi ya Burundi tunasema kama japo haujatembea sana. Ndio. Lakini tunatumaini unaweza kurudi hata kesho kiondoka kesho yake utarudi. Kwa sababu jinsi nilivyoona mapishi ya huko. Itabidi tu niende afu ninakuja huko likizo, kila nikikaa nakuja huko likizo. Wanapika vizuri sana. Kuna wale dagaa, wale dagaa, wale. Wanaita dagaa wa bichi sijui. Yes. Ah, ni watamu. Ushakula sana? Ndiyo. Kweli? Ndiyo, mimi napenda sana ugali wa muhogo na hao dagaa. Ah, nafurahi sana. Mimi wali wako sijui pilau tupa kule sipendi. Kwa sababu Tanzania ndio mambo yenu. Sio tu hivyo, mimi ndio chakula kimenikuza. Kwa hiyo nikija huko nimekikuta nikasema, "Oh, wow, kumbe hapa ni kama nyumbani kabisa sasa." Kweli? Burundi bana. Bujumbura. Bujumbura. Hivi unajua kuna watu wengi tunaweza kusema kama wasichana, wavulana wana yani wana uwezo wa kuigiza lakini hawana ule msaada. Wewe kama wewe unaweza kuwasaidia nini? Kwa kuwa huku ni Bujumbura na kule ni Dar es Salaam Tanzania. Yes. Mimi nakaa Dar es Salaam Tanzania. Ni wao kujitokeza kusema bwana Haji na sisi tunaweza tunataka kufanya hichi kitu. Kwa sababu mimi lengo langu kuwe na haya mashirikiano yameanza. Sikuwa nataka yaje ya stop. Nilikuwa nataka waigizaji kutoka Burundi wao wanashirikiana na waigizaji kutoka Tanzania ili kwanza pia kujenga uzoefu zaidi. So kule kuna wasanii ambao ni wazoefu especially kama mimi na wengine wengi tu hapo. Kama wao kina Woya, kina Wema, wako wengi tu kule. Kwa mimi nataka hayo mashirikiano yasije yakafa. Kwa hiyo bado ni fursa kwa waigizaji wa kike, wa kiume, wa Burundi. Wakasema tunatafutana kwa sababu mitandao sipo. Bwana mimi niko Bujumbura, nataka 1-2-3. Nisikia umekuja, nataka 1-2-3. Tunazungumza, tunashare idea, tunaona nini tuanzia wapi au tunaelekea wapi. Lakini pia sasa hapa ipo channel ni hao umoja arts group.
Yes. Ambao mimi umenifanya kuja Bujumbura. Yep. Wakiongozwa na pesa president. Yes. Wanayo nafasi kuwatafuta. Jamani mnakutanaga wapi? Na sisi tunataka kufanya hiki kitu. Kwele. Tufanya mazoezi, mtu connect na sisi ili tukutane na watu wa Dar es Salaam, tujue tunaanzia wapi, tunafanyaje kazi ili kuendelea kuitangaza Bujumbura au Burundi yote. Asante sana. Kwanza tuingie katika maisha kwanza ya kawaida. Sawa. Unapenda kula nini? Kama nilivyoeleza awali, mimi napenda kula ndizi. Mhm. Ndizi nyama. Mhm. Au ugali wa muhogo. Mhm. Na wanaita sombwe. Sombe. Sambu. Uh-huh. Na hao dagaa hao. Dagaa mbiji didi. Mimi sipendi sana manyama mengi, kula nyama au wali sipendi. Unaogopa unene. Ndio maana maintain kwa hivi. Kila kunyona ni kwa hivi. Kweli, ewe, yes. Mhm. Sitaki ule ubonge. Yeah. kama sisi. Umeona? Kweli. Napenda kula. Hapa sijakiona lakini kuna muhogo alafu unakaushwa. Yes. Ukikaushwa unaita makopa. Yeah. Unatengenezwa kwa nazi, inakuwa ni sweet sana. Huku msijaona na mimi huku jamani. Ni ukweli huku sijaona. Labda mtu atengeneze. Mimi sijui jamani. Labda ipo. Labda mimi sijui. Wewe na chapati. Unapenda. Napenda yeye. Yeah. Kweli. Hivi unatumia pombe? Kidogo naonja. Sikata. Hapa na unahonja, sema unakunywa. Nakunywa. Lakini sio mlevi. Msanii gani Tanzania unamkubali sana? Wako wengi wa kariera yangu. Namkubali Gabo, namkubali mkongo mwenzangu Vincent Kigosi Ray Ray. Yeah. Namkubali Singo Mtambalike Richi, namkubali Jacob Steven. Yes. JB. Nilikuwa nampenda sana King Majuto lakini ndo alitutoka. Alitoka. Sasa hivi namkubali pia Kipupwe au Mkojani. Wow. Anafanya vizuri na mwingine Joti. Wow. Nampenda sana. Alafu mwasichana? Kwa wasichana mimi napenda sana Wema, anajua ku act ile dada. Yes. Nampenda Uwoya na Mvana, nampenda Rose Ndauka na Mona Lisa. Mona Lisa au ndo unakubali? Amisa Mobeto vipi? Amisa Mobeto hajakuwa based sana kwenye mambo ya kuigiza. Mm. Ingawa mimi nishawahi kufanya naye sinema moja. Mm. Zamani nafikiri itakuwa 2007, 2006 hivi zamani. Lakini yeye huko hajabase sana nafikiri. Yeye amebase kwenye mambo mengine, biashara zake nini na sasa hivi kwenye music. Kweli. Mhm. Alafu ni mmoja kati ya waigizaji wazuri. Yes, kweli kabisa. Alafu tukiingia katika music, msanii gani unamkubali? Kwenye music na wakubali wote. Nampenda sana Diamond. Aha. Nampenda Mario na yeye usikwambie mtu pombe tambia tamu. Hawezi kubisha hapo. Hata Biblia imeandika mpe maskini kelewa sawa shida zake. Yaani katoweza hapo Mario. Na mwingine Rich Mavoko. Yes. Na mwingine Alikiba. Yes. Niseme na mwingine rafiki yangu Dolly Sykes. Kweli. Yaani ndio unasema hawa kweli wanakufanya mmoja. Yes, yes. Alafu yes. Mwasichana? Kwa wasichana. Mm. Amisa Mobeto anajitahidi mwenyewe. Mm. Mwingine nani? Kwa wasichana kidogo naona kama wachache wanajua kuimba. Wakina Nandi, wakina Maua tunaona. Nandi. Maua pia sana anajitahidi sana. Yeah. Kweli. Hivi ukitizama kama Bongo, hakuna changamoto kama ya music ushawahi kuona unakutana wale waimbaji kweli? Bahati nzuri sisi ni marafiki. Wana muziki na sisi waigizaji. Tukutanaga tunacheka tu sana, tuna have some fun, yani yes. Tuko hivyo. Changamoto wanazo kwa sababu kila kitu kina changamoto zake. Kweli. Changamoto ya muziki popote pale duniani nafikiri ni budget ya matangazo. Lazima hata movie lazima uwe na budget, ikiwezekana budget ambayo umeitengenezea movie kama ni milioni 50 basi lazima utenge tena milioni 50 kwa ajili ya matangazo. Sasa music ina shida kidogo. Muziki una shida kwamba radio ziko nyingi kama Tanzania, ziko nyingi sana. Ili muziki wako usikike uchezwe lazima upite kila DJ bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Na kwenye matelevisheni hivyo lazima uombe nisaidie. Kwa hiyo pale niombe nisaidie ni hela hiyo, inabidi utoe kidogo na wewe uchezee nyimbo yako ili unaye uje kwa maarufu. Kwa hiyo kuna changamoto ya mtaji wa pesa. Huo ndo kweli. Haji, asante sana. Asante sana. Tunashukuru kwa muda wako. Merci. Na tuna Ndio shafika Bujumbura. Jamani, ndio napasha urudi hemu kaseme vizuri. Nasemaje kwani? Nimesema merci, sijui merci. Merci. Okay, sawa. Ndio hivyo, asante sana. Kweli. Hivyo uwezo ukasema nataka kirundi kadogo. Kenyusha sikia watu wanabaki wanazungumzia. Nimeona watu wengi wakisema yemugabo.
Hiyo ndo nimeshika yeye mgao. Yetu. Eh, wale ndo salute sije. Umemkubali sana huyo mtu unasema yeye mgao sije. Yeye mgao sije. Jamani. Ah, itakubidi tu toke huko umeshajua Kirundi hata kidogo. Hata maneno sita tu itanisaidia na mimi nikatambe kule nikifika na mimi naambia watu. Najifanya na mimi ni mwalimu. Asante sana Haji. Asante sana, asante sana. Kipindi ni kizuri. Kweli. Asante. Hivi tunataka kuambia neno moja wapenzi wa One by One TV. One by One TV kwanza niseme wana mtangazaji mzuri anayejua kuhoji maswali vizuri, amechangamka. Matakiwa mwifuatilie hii One by One TV online. Yep. TV ni nzuri sana. Kweli. Mm-hmm. Asante. Asante na mimi nawakaribisha Tanzania. Kweli. Especially Dar es Salaam. Karibu na sisi ni wakarimu kama nyinyi. Kweli. Sijajua kwenye kupika tu kama tunawaweza. Hapo tunawashinda jamani. Hapo ni ukweli. Kweli. Hiyo ni ukweli. Asante. Asante sana. Guys, rero nkuko mubibona twari kumwe na Haji n'umuntu asanzwe akina amafilme neza kandi n'umuntu yubatse izina kuva kera. Nkuko rero mwabyumvise yatanze impanuro. Yatubwiye kungene abarundi dusha kudandaza amafilme yacu kugira natwebwe ashike kure cyane. Nkuko tubibona muri Tanzania hari tandukaniro rinini kandi rikomeye hagati y'u Burundi na Tanzania hagati y'amafilme. Tega amafilme yacu aguma hasi. Yavuze yuko riva kungorane yuko twebwe nyene tutiyemera. Yavuze yuko urinzu kina film utegezwa kwanza kwiyemera wihe agaciro nk'umukinyi wa film. Rero yari Haji no musi niwe twari kumwe nk'umushitsi wacu yatubwiye ko mu Burundi yazanywe no gukina ifirme bariko baramarira muga amasene yanditswe yuko bazoyimaririra ino mu gihugu cacu cy'u Burundi. Rero ico twobasaba ni mwibagire gukora subscribe, like, share na comment kugira mubandanye mudukurikirana kuri channel yacu ya One by One TV. Yari Lorashan, umutumire wacu yari Haji Adams. Thank you so much.